Yanayosemwa ni mengi sana mtaani na ukiyasikiliza huenda ukawashindwa kuelewa kabisa, na mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiuliza taarifa hizi, ndani yake ukweli umekaaje na mambo yako vipi. Tuko na my brother hapa, Dominic Salamba ni miongoni mwa watu ambao wana taarifa nyeti sana, na taarifa zao ni makini mno kutokana na vile vyanzo ambavyo wamevitengeneza kwa muda mrefu. Tukaona isiwe shida wala tabu, wacha tutoke aliko makao makuu ya Data Sports kwa maana ya Ubungo External, tuje moja kwa moja yalipo makao makuu ya Jamvika na Salamba maeneo ya Temeke, ili tuje tupate ABC 23 jua hiki ambacho tunazungumzwa ni nini hiko. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasikuwa na shida wala shaka yoyote, yanaodhalishwa hapa Data Sports, no bla bla. Dominic Salamba, ndio bro, kuna taarifa zinashtua kidogo watu na sisi tukaona ngoja tuje tuulize vizuri kwa wakongwe na wakurungwa wa hili soka, watuambie. Wenda wana Yanga wataki kuzisikia kabisa, hasa wanaposikia Stefan Kiaziz huu ndio msimu wake wa mwisho ndani ya Yanga. Kuna nyakati kama viongozi wa Yanga walishawahi kuzungumza hivi, lakini si rasmi wala official. Lakini ziko taarifa za hata Azizi kutotumiwa sana kipindi hiki ni kwa sababu Young Africans wanaendelea pia kutengeneza mazingira ya kutomtumia Azizi Ki, kwa sababu msimu ujao hawatamtumia, wao watatumia fedha zinazotokana na Kiaziz. Taarifa hizi kwako zimekaaje brother? Nafikiri ni taarifa ambazo binafsi kwangu zimefika muda mrefu, na nafikiri ni taarifa sahihi. Okay. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao katika msimu unaokuja kwa 99% hawatakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Yanga, kwa sababu tayari kuna biashara ambayo imeshafanyika baina ya Yanga na klabu ya Wydad Casablanca. Okay. Na ambao walikuwa wameshafikia hatua kuweza kubaliana kwa kitu topa ni kuweza kumalizia kwa msimu, ili yeye aweze kwenda kutumikia majukumu yake mapya huko anakokwenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga waliangalia, nafikiri walipima wakaona gharama ambazo wanakwenda kuzitumia, lakini kipato ambacho watakipata, lakini pia wameweza kuona kwamba wana nafasi ya kuweza kupata mchezaji mwingine ambaye anaweza kaja akaongeza pale ambapo Aziz alikuwa ameishia. Kwa hiyo nafikiri binafsi sio taarifa ambazo kwangu ni mpya, zipo, ni swala la muda uweze kufika ili baadaye Aziz aweze kwenda kutimkia, ingaje mkimwangalia bado amekuwa ana mapenzi na anaamini kwamba bado ataendelea kubaki Tanzania, kwa maana kwamba ni sehemu ambayo ni kama ameshaichagua tayari kufanya maisha yake, ndio maana hata ameweza kuoa Tanzania. Kile kimwangalia ameendelea kujinasibisha na mambo mengi ya Tanzania, maana yake lazima atarudi, na alishazungumza wazi kwamba rais wa klabu ya Yanga yeye kwake ni baba yake. Kwa kama baba yuko Tanzania, maana yake yeye anakwenda kutafuta tena, atakuja kurudi kuendelea na kile ambacho Tanzania kimfanya aweze kubakia kutokana na edha ukarimu, lakini pia na mazingira ambayo ameweza kutengenezewa na klabu ya Yanga ambayo ni klabu yake ya maisha mpaka sasa hivi. Bana, hii taarifa nzito kwa wana Yanga. Ukimwangalia Kiaziz ni miongoni mwa wachezaji bora mno kwenye ligi yetu, alafu naambiwa hiki chuma kinataka kiondoke, lazima ushtuke. Mpira ni biashara, ni biashara, lakini pia wachezaji wapo kwa ajili ya kutafuta maisha kwenye sehemu mbalimbali. Kuna sehemu watakuwa na mapenzi yao, yataendelea kulala hapo, lakini lazima waweze kwenda kutafuta malisho mengine. Ni kitu cha kawaida na ni fahari kwa Yanga, kwa maana kama klabu hii inaendelea kutengeneza CV kuweza kuona kwamba kwa nyota wengi bora walipita wakina Nonda Shabani, Yanga na wengine wengi ambao walipita kwa nyuma, wamepita wakina Nonda na wengine ambao tunaweza kina Mayele na wengine wengi. Kwa nafikiri ni sehemu ya kutengeneza profile, lakini pia kama mpira wenyewe ni biashara, achilia mbali kuwa na mambo ya branding, achilia mbali biashara ya jezi, mikataba, minono, lakini pia wachezaji wenyewe kama wachezaji ni sehemu ya biashara kubwa ya soka ambayo ukifanya vizuri unakwenda kupata mtaji mkubwa au unapata faida kubwa. Leo hii Atletico Madrid wameendelea kukana Diego Simeone kwa takriban miaka 10 sasa uko naye, na hawana habari ya kuweza kumuuza, ingawaje hajachukua mataji mengi labda kama ni ya Ulaya au mataji ya La Liga, lakini amekuwa ni sehemu muhimu ya uchumi wa Atletico Madrid. Kwa nini? Kwa sababu ni miongoni mwa kocha ambaye anasajili kwa kutumia gharama ndogo kutoka Latin America na maeneo mengine na kuja kuwauza nyota kwa gharama kubwa ambayo klabu inakuwa inaingiza pesa nyingi. Ndio kocha ambaye anayelipa pesa nyingi duniani kwa sasa. Unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine biashara ya mpira yenyewe inalipa. Arsene Wenger alifanikiwa kukuama pale Highbury na kuja katika uwanja wa Fly Emirates, kwa sehemu kubwa ilikuwa ni mauzo ya wachezaji ambao alikuwa na wasajili kutoka maeneo mbalimbali. Makinda wanafika pale, wanawatengeneza, mtu amechukuliwa kwa dola milioni 4 anakuja kuuzwa kwa dola milioni 50 48. Kwa klabu within 2 years 3 years inakwenda kutengeneza faida karibia dola milioni 40
ambazo usingeweza kuzipata, na baadaye wakawa ni miongoni ambao zinaingiza pesa nyingi, wakaweza kushift from Ivory kwenye uwanja wao mpya wakajenga. Kwa hiyo ukitumia vizuri platform, ukawa na scouting wazuri ambao wanaweza wakasearch, wakina Azizi wako wengi sana barani Afrika. Lakini namna tu ni namna gani ambao unaweza kuwafikia na kuweza kuwapata na kuja kuwatengeneza ili uweze kuwa katika bora ambao utafanya watu wengine wakubwa uweze kuwavutia. Bwana Dominic Salamba ameweka nukta hapo kwa Kiazizi Stefano Mwamba kweli kutoka Wagadugu. Taarifa za kufikia kwamba Young Africans wamesharidhia na kuhitaji kufanya biashara kwa mkataba ambao umebaki. Young Africans wamesema tuleteeni pesa tuwape Azizi Ki, na Traore inasemekana ameshamalizana na timu ambayo inamhitaji Kiazizi Wydad Casablanca. Mambo ni mazito kweli, lakini kabla la Azizi aliyeisha vizuri, Young Africans wanakwenda kupigwa ngumi nyingine kwa bwana mdogo ambaye watu wanajua hii ndiyo adhina ya Yanga na huyu ndiyo mayele yajaye ndani ya kikosi cha Yanga, na ameshaanza kutuonyesha. Mzize na yeye anaondoka kweli. Biashara ya Azizi imekwenda sambamba na biashara ya Mzize. Yaani hapa ni biashara ambayo nasema ni double impact. Inakwenda na naona ukiangalia Yanga wakafikiria mbali, wakaweza kumchomoa Soa, akasongea Singida Black Stars, ambako baadaye aweze kuingia katika klabu yao na mengine tukazungumza. Kwa hiyo tayari walishajiandaa kuwa katika hali ambayo hawatakuwa na Azizi, hawatakuwa na Mzize. Kwa tayari wametengeneza mazingira kuweza kwamba wanasajili hata wengine ambao watakuja kuimarisha kosi chao na kufanya wafikie malengo yao ambao wamejiwekea walio katika miaka hii inayokuja, waweze kucheza nusu finali kama sio finali ya kombe la bingwa barani Afrika. Lakini ukitazama wachezaji ambao wanaondoka, Mzize umri wake mdogo, lakini yuko Yanga zaidi ya misimu miwili, amefanya makubwa. Kiazizi pia hivyo. Wanakuja wachezaji wengine huenda watakuja na profile kubwa sana, lakini kujenga timu wanasemaga ni process. Unaiona Yanga itaendelea labda kumaster haraka mno baada ya kuondokewa na nyota hawa ambao wana majina makubwa na tayari wameshaonyesha ufalme wao ndani ya kikosi cha Yanga? Unajua kuna kuondoka kwa sababu umezidiwa na pressure. Azizi Ki msimu uliopita alitakiwa aweze kuondoka, lakini Yanga waliweza kumzuia. Kwa hiyo aondoki kwa sababu ya pressure ya pesa iliyowekwa. Na ukiangalia katika orodha wachezaji ambao wanalipwa vizuri barani Afrika, Azizi Ki mchezaji wa 5 katika soka la Afrika ambao wanalipwa gharama kubwa kwa mwaka. Unaona, Yanga wanamruhusu kuondoka Azizi kwa sababu wanakuwa wamepata proper replacement, afu biashara inalipa. Lakini hawamruhusu Azizi kwa sababu hawana namna ya kuweza kumzuia na bado wanamhitaji. Kwa lazima uweze kutoa hiyo tofauti. Leo hii timu ya kawaida labda ya ligi, labda Dodoma Jiji au sijui KK Gold na timu nyingine, inapokutana na ofa ya Simba na Yanga, haiwezi kuresist kwa sababu ya capacity ile maso ambayo Yanga wako nao, Simba wako nayo. Kwa hiyo itawalazimu tunomata mchezaji awe kwenye malengo yao au kwenye mpango yao aweze kuondoka. Ni tofauti na mtu ambaye anaamua kuuza kilichokuwa bora kile sehemu nyingine, akiamini kwamba aidha anataka abadilishe strategy za uchezaji au ampata papa nyingine ambayo itakwenda kufiti kwa mwalimu aliyopo katika kwamba atakwenda kutumia. Kwa hiyo Azizi anauzwa, ni sehemu ya biashara ya Yanga iliyolipa, lakini sio kwamba Yanga wameshindwa kumretain. Ukiangalia Wydad Casablanca sasa na ukimwangalia kijana wetu huyu Clement Walid Mzize, unaona akienda kutoboa kwa aina ya uchezaji wake na aina ya soka ambalo liko kule. Yanga ina wachezaji wengi ambao wanaweza kutamba sehemu yoyote Afrika. Yanga wachezaji wengi, ndio timu pekee ambayo tuko nayo ambayo ina nyota karibia 8-9 ambao wanaweza wakaanza kwenye timu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo ukimtoa Mzize ukampeka kokote kule, anakwenda anaanza. Yaani sio mpaka achukue kwanza kujiandaa. Mpeleke Wydad, mpeleke Esperance, mpeleke Ali, mpeleke Kaizer, Mamelodi, kote anacheza. Vile anasema. Unaona, ni kwa sababu tu ndio hii timu yetu iko Tanzania na mambo yetu ya ushabiki, lakini ni miongoni mwa kikosi ambacho kimesheheni nyota bora barani Afrika, Young Africans. Bwana, tumalizie sasa kwenye Jamvika na Salamba, nini hasa ambacho tutarajie? Na wanafamilia Data Sports wanataka kusikia maneno mengi, hasa yale mazuri kuhusiana na kutengeneza maokoto yanayotokana na Jamvika na Salamba. Kubwa ni kuendelea kucheza, kuendelea kutufuatilia, kwa maana kwamba unachukua tu simu yako bila bugdha, unakwenda unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha namba kampuni 610 251 28. Baada ya hapo
unaingiza kiasi kwa siku shilingi 1000, wiki 5000, na kwa mwezi ni shilingi 5000, na wale VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Kisha unapokea ujumbe kutoka Jamvika na Salamba, lakini pia kutoka Selcom kwamba tayari umekuwa ni miongoni mwa memba. Lakini kwa wale ambao wangetamani kuwa katika magrupu yetu ambao tunatoa free tips siku hadi siku, ukienda kwenye peji yetu ya Salamba TV, pale chini kuna bio. Ukiklik ile, basi unakuwa tayari unapata link ya kuweza kuingia katika magrupu yetu ili uendelee kuwa miongoni mwa familia kubwa ambayo kila siku inakuwa inaogelea maokoto kutoka katika makampuni mengi ya kubetisha. Bana, sisi usione tunanenepa na tuumwi. Manake siku hizi ukinenepa watu wanajua labda unaumwa. Sisi tunajamvika na Salamba. Yaani maokoto yako vizuri, na ndio maana mili inakuja. Na mwili wa kuumwa na mwili wa maokoto unajulikana. Sasa ukitutazama sisi unaona kabisa tunang'ara kwa sababu ya Jamvika na Salamba. Lakini ukishajamvika na Salamba, fanya biashara. Na biashara yako itoe China irudi Tanzania. Tutakusogeza karibu na Jaba Air Solutions International Trade. Hili usafirishe mizigo kwa gharama nafuu na bei rahisi mno. Umeelewa vizuri Alafu wanasafirisha mara 3 ndani ya wiki hii moja. Yaani unatoa China mara 3 kwa wiki moja. Kama unatoka Morogoro unakuja Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Cisco, mfalme wa maokoto. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Florence Renatus, amefanya sisi tuonekane angavu kweli kweli na picha bora mno ambayo haikuwahi kutokea. Mpaka wakati mwingine, itosha kusema wailalika. Maasalam.